imedhaminiwa na kanisa la Katoliki, na kwa hivyo wananchi wa Kenya na taifa la Kenya liko na shukrani za dhati kwa kanisa la Katoliki kwa kuchangia katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Want to thank the Catholic Church for sponsoring numerous educational, health, water, and other projects that have gone a long way in improving the quality of life and the living standards of the people of Kenya. As a sign that the church looks at the holistic development of the people of Kenya, not just the spiritual nourishment, but also their socio-economic well-being. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, ni kusihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja, na nchi yetu ikue thabiti, ikue salama, na ikue mahali pema kwetu sisi zote kuishi bila matatizo. I pray and I plead with the church to continue praying for our country, that we may live in peace, harmony, we may have a secure country, so that we can be able to worship God and raise our families in the country that God gave all of us. Kufika hapo, utanisamehe Askofu Muheria, kwa sababu kiitifaki singeweza kuongea baada ya rais wa nne kuongea. Kwa hivyo utanikubalia nikimwalika, akisha tusalimia nirudi hapa ili nialike rais wa sasa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Naomba sasa kwa heshima kubwa kiongozi wetu aliyehudumu kama rais wa nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akuja atusalimie. Welcome Mr. President. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Your Eminence Cardinal John Jue, Your Excellency the Papal Nuncio, Your Graces my Lord Bishop, the clergy, viongozi wote wa tabaka mbalimbali ambao wameweza kufika hapa siku ya leo, maitoito, ninawabishobu na familia yako.